Hello guys, karibuni tena katika mwendelezo wa video zetu. Asante sana kwa ambao umesha subscribe channel yetu. Asante sana kwa ambao unazidi kufuatilia video zetu, una like, una share na comment. Leo nimekusogezea video ambayo utaenda kuangalia ni namna gani ya kuweza kupata channel upya kama zimepotea. Hii ni video mahususi sana kwa wale wanaotumia AzamTv. Ni nini cha kufanya pale ambapo kingamuzi chako kinakwambia no channel au no program? Nini cha kufanya? Tukaangalia hatua chache nini cha kufanya hatua kwa hatua. So awali ya yote kabisa tunaenda kwenye button ya menu. Tukishabonyeza menu itafunguka main menu. Hapa utashuka chini kwenye search. Fika kwenye search utabonyeza okay, kisha itafunguka auto search, TP list na satellite list. Hapa ikiwa kivuli kiwa kwenye auto search utabonyeza okay, na utaona kivuli kingine kimehamia cha blue katika search all satellites. Ukifika hapa hakikisha cha kwanza kabla huja search channel, hakikisha intensity inasoma vizuri pamoja na quality isiyo chini ya 40, na intensity inaweza ikawa kuanzia unayoiona hadi kufika 100 ni sawa. Kwa hiyo hakikisha kwanza signal zipo. Kama hazipo basi huwezi kupata tena channel, au kama ziko chini ya kiwango huwezi ukapata channel ambazo hazionekani, au huwezi ukarudisha channel ambazo zimepotea. Kwa hiyo hakikisha kwamba intensity na quality zinasoma katika ubora unaopendekezwa. Baada ya hapo utabonyeza tena okay kwa ajili ya kusearch. Utaona imebadilika na utaona zinaanza kusearch channel. Utaiacha inaenda mpaka 100%. Ikishamaliza itajiplay tena yenyewe. Kwa hiyo kwa hatua hizo chache utaweza kurudisha channels ambazo ulikuwa uzipate au ulikuwa uzioni, au kama zimeondoka zote basi zitarudi zote. Asante, na mimi utakuwa umejifunza jambo. Kama ni mara yako ya kwanza hapa basi usisahau subscribe channel yetu, inajulikana kama DMG Info 2. Hadi wakati mwingine, hala.